Kulud amerudi kwa Nadir. Kwa nini Farid? Raki ya mpenzi. Ikilicho muhimu ni kile ambacho Kulud anakifanya. Walipajoja na mfanya kazi. Wale wanauliza kwa karibu. Siku zote hawezi kupotea hata itokee nini. Na kama unavyoona hapa kazi yangu ni kufanya uchunguzi. Tuondoke basi. Ahmed, nini kimekuleta hapa? Umekuaje? Mimi ni mke wa mtu. Nilifanya tulichokubaliana. Shukrani sana binti. Lakini ninaogopa kama Kamali akigundua anaweza kukurudishia pesa. Mkewe hatumruhusu. Niliona jinsi alivyochukulia. Ukizungumza tena kuhusiana na hili, hautaniona. Ee Mungu wangu. Wallahi sitaongelea tena. Samahani, nenda ukaoge. Yaani ukabadilishe nguo na nikuandalie chakula kizuri. The Haj Norman Family. Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1 kamili usiku. Ndani ya Mambo TV Swahili. Ishi na burudani.